Basi hiyo ndio wasiwasi wangu, lakini sisi watu waongozi mheshimiwa tumepigika kule. Kwa mfano aliyopigika zaidi ni watu wa katikati. Eh, wananunua wakauza. Afadhali yule kulima. Kulima je walimtuki mtu? Tuseme ndio kweli. Kiasi fulani. Lakini wale middle people wale walipigika sana katika zao hili. Sasa hapa nadhani kikao cha waheshimiwa sana kwa kulima hapa na kutawala na wanauza wale wanauza mpaka hivi. Wale waheshimiwa wao wana transport direct. Mimi natakupitia mwisho. Ambao walikuwa wanasema mheshimiwa. Kwamba sijui zao hili. Wao wao wanafunga naye. Wanapeleka nao. Sasa tutafanyaje mikakati ya namna kuokoa zao hili letu la kahawa. Sisi kwetu Mbozi kahawa ni siasa. It's politics. Na ndio maisha. Sasa kahawa hamna pale mvuru. Nashukuru sana.